Mheshimiwa Kangi Lugola, tafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa sababu nachangia dakika 7, nitakuwa very brief. Moja, kumpongeza Mheshimiwa Waziri na serikali ya Mama Samia kwamba wanafanya kazi vizuri, lakini nimtahadharishe jambo moja. Kuna kitu kinaitwa kubweteka. Unajua, kati ya wizara au sekta ambayo ina bahati ni hii ya maliasili na utalii, kwa sababu uwekezaji mkubwa tayari Mungu alishawekeza, alishaweka wanyama, alishaweka kila kitu, fukwe, maziwa, milima, misitu. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa umeshafanywa kazi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnaweza mkabweteka. La kwanza sasa ni shauri tu kwamba sekta ya utalii inachangia takriban 17% kwenye GDP. Lakini kwenye fedha za kigeni sekta ya utalii inachangia zaidi ya 24%. Sasa kama haya ninayoenda kuyashauri hamtayafanyia kazi, tunaweza tukarudi nyuma. La kwanza ni kuwekeza kwenye matangazo. La pili ni kuwekeza kwenye huduma zilizo bora za utalii. Nianze na matangazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa South Africa wamenufaika sana, wamepiga hatua kwa sababu wameweka takribani dola milioni 100 kuwekeza kwenye matangazo peke yake. Rwanda, Kenya kadhalika. Matangazo ambayo mimi nilikuwa nataka nianze kushauri, la kwanza ni kwenye hizi football clubs ambazo ziko kwenye ligi ya Uingereza, ligi ya Ufaransa, ligi ya Ujerumani. Wenzetu wa South Africa wamefikia hatua ya kuingia partnership na Tottenham Hotspur. Kwa hiyo unakuta zile jezi wanazivaa zikionyesha utalii wa nchi ya South Africa. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, jitanue, mhakikishe kwamba na sisi utalii wetu mnatumia timu za mpira katika kutangaza utalii. Eneo jingine ni hili la influencers, limeongelewa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia, ni mwanzilishi wa influencers alipoandaa Royal Tour. Imesaidia sana, tumeongeza namba ya watalii katika nchi yetu. Sasa kama mkuu wa nchi ameweza kuingia kwenye filamu ya Royal Tour, sasa nyinyi wizara mnasubiri nini? Kupata influencers ambao ni maarufu pia ili waweze kuendeleza matangazo haya. Lakini niwatahadharishe kwenye baadhi ya influencers. Wako wengine ambao wana followers feki kwenye mitandao, kwa hiyo lazima mfanye due diligence ya kutosha. Lakini wengine influencers wengine hawana mvuto, mnaweza mkawapata pia, lakini wasilete matokeo mazuri. Kwa hiyo na watahadharisha. Lakini pia mjaribu kuingia partnerships. Najua pengine mnaingia lakini hamjaingia kwa nguvu. Kuhakikisha kwamba mnaingia partnerships kwenye mashirika makubwa ya ndege, mnaingia partnerships kwenye tour operators pamoja na hoteli operators, hasa wale wakubwa, ili kuweza kutangaza vizuri utalii wa nchi yetu. Lakini pia kwenye kuwekeza hapo hapo ni kwenye swala la kuhamasisha utalii wa ndani kwa bei nafuu, kwa sababu inawezekana wale watalii ambao tumepewa figures hapa milioni 8, utalii wa ndani unaweza ukawa ni mdogo sana kuliko wale wanaotoka nje. Kwa hiyo wekezeni kabisa ili Watanzania wenyewe ndio tuwe watalii namba 1 badala ya kusubiri nje ya nchi. Jingine ni kuhakikisha kwamba mnatoa elimu na mafunzo ya kutosha hali ya juu kwa wafanyakazi wenu. Sekta ya utalii inahitaji teknolojia na maarifa ya kisasa zaidi.
Sasa niende la mwisho, maana naona nimepigiwa kengele. Ni kuhusu wanyama wakali. Mheshimiwa Kijaji, hawa wanyama wakali, juzi nimeuliza swali bungeni, mmenijibu mtajenga vizimba. Sawa, vizimba vingine vipo vimejengwa, lakini wanyama wakali hawa ambao wako Ziwa Victoria wamekuwa ni wengi sana. Tunachoomba, na sijui kwa nini mnasita, mbona mliweza kuhamisha wanyama kutoka Serengeti mkapeleka Burigi Chato? Mbona mliweza kuhamisha wanyama kutoka Mikumi mkapeleka Burigi Chato? Mliwatoa wengine Ngorongoro mkapeleka Burigi Chato. Mnashindwa nini kutuhamishia wanyama hao wakali ambao wanatumaliza? Mnashindwa nini, Mheshimiwa Waziri? Na mbona kuwahamisha ni rahisi? Maana sisi hatusemi kwamba muwaue. Mnakuja mnawavuna, mnakusanya na mayai, mnakusanya na vifaranga visivyozidi sentimita 50, mnaviondoa pale. Sisi hatuwahitaji hawa mamba pale, muwapeleke kwenye maeneo ya uhitaji. Sasa unashindwa nini, Mheshimiwa Waziri? Unashindwa kusema ni kushikia shilingi kwa sababu najua wewe ni msikivu. Ondoweni wanyama hawa, hatuwahitaji. Mwibara, hatuwahitaji, ni maadui zetu. Waondoweni. Niende la mwisho, uwanja wa ndege wa Serengeti. Wizara mmejiandaaje? Mheshimiwa Kangi, asante sana kwa mchango wako, na Serengeti imeongelewa sana. Asante sana, naunga mkono.